Life is full of twists and turns. Life is full of twists and turns. Twists and turns, twists and turns. We are the children of God. Twists and turns, twists and turns. Life is full of twists and turns. Smadu! Jambo wanafunzi, karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo tutajifunza kuhusu familia. Na kabla tujaendelea, tutaimba kisha tutaendelea. Familia, familia. Jama wa karibu, familia, familia, ni jama wa karibu, baba, mama na watoto, iyo ndio familia, babu, nyanya na shangazi, iyo ndio familia, familia. Familia ni jama wa karibu. Familia, familia ni jama wa karibu. Familia ni jama wa karibu. Ni jama wa karibu. Wale watu ambao wanahusiana kwa karibu ni jamaa. Katika familia tuko na watu tofauti kama vile babu na nyanya. Hao ndio chanzo. Hao walioanzisha familia, babu na nyanya. Babu na nyanya. Kwa babu na nyanya tutapata baba na mama. Baba na mama. Baba na mama. Kisha baba na mama wana ndugu pia na dada. Sasa ndugu wa mama tutamwita mjomba. Mjomba ni ndugu wa mama. Ndugu wa mama tutamwita nani? Mjomba. Mjomba ni ndugu wa mama. Kisha dada ya baba ni shangazi. Shangazi. Shangazi ni dada wa baba. Kisha baba pia na ndugu. Na ndugu wa baba tutamwita ami. Ami ni ndugu yake baba. Ami. Ndugu wa baba. Kisha dada wa baba kwa mama tutamwita halati. Halati ni dada ya mama. Haya, kisha kwa mama na baba tuko na watoto. Mtoto anaweza kuwa wa kike au wa kiume. Watoto wa ami ndio wanaitwa binamu. Binamu au binti amu. Binti amu. Binamu ni mtoto wa kiume wa ami, mtoto wa kiume. Kisha binti yamu ni mtoto wa kike wa amu, mtoto wa kike wa amu. Hii ni baadhi ya watu wa familia. Tumesema kuna babu na nyanya. Hao ndio watazaa baba na mama. Kisha dada yake mama, baba ni shangazi. Kisha ndugu yake baba ni ami. Dada yake mama ni halati. Kisha ndugu wa mama ni mjomba. Ami ana watoto na wa kiume anaitwa binamu. Wa kike anaitwa binti amu. Enda tusome zaidi kuhusu familia. Tutaonana wakati ujao.